DJ. Oh, yes. Na kusalimu tena katika jina la Yesu. Bwana sifiwe. Niko hapa ndani ya prophecy. Yani tunafanya audio and visual TV. Aniko na mgeni siku ya leo. Niko na dad abaye amefanya vizuri katika Tanzania. Ambaye amekuja hapa katika prophecy. Audio and visual TV. Amekuja kufanya kibao yake ya video kushuti. Na sio mwingine, wacha nikaribisha dada yetu pale Los Grawai. Yes. Kutoka Tanzania. Ah, mambo vipi? Barikiwa sana. Hai, hai. Bona wainama jamani. Ah, heshima. Heshima. Hiyo ni heshima. Jamani, jamani. Yes. Ebu ni kuuliza dada kitu kimoja. Mm. Amuji wa Tanzania, topenda zaidi na wasanii watu wapenda. Wameongozwa na sister yetu, Rose Muhando. Yes. Tuambie, vile umepenya ukikuja Kenya. Tuambie kazi hii ya TV umeiona wapi. Tuambie umekuja Kenya kufanya nini, jamani. Okay. Kazi hii nimeweza kuona kwa mara ya kwanza kwa mwimbaji anayevuma kwa hapa Kenya. Tunayemfahamu kwa jina la Fenny Kerubo. Mwimbaji anayefanya kazi zake kwa kiasili na kazi yake ni njema. Nimeweza kuitazama kazi yake na nikaweza kuipenda. Pia nimeweza kuona akifanya na mwanamama Rosie, mama wa Afrika nzima anayefahamika na dunia nzima. Tumeweza kuona kazi yake kifanywa na mwana mama huyo wakifanya kolabo. Hivyo nikaweza kupendezwa naye, nimewahi kuona madirekta mbalimbali waliweza kufanya kazi, lakini kazi ya huyu kidogo imeenda mbele na ni nzuri na ina quality. So katika kuipenda ile kazi nikaweza kuinyenyekea na nikaweza kufanya kazi album yangu ya kwanza inayosema Nyota Yangu Ingare. Ah, wacha nikuambie kidogo dada yangu. Yes. Tuguzie kidogo colors. Wacha nikuulize. Hii prophecy audio visual ulisikia kuhusu ulijua aje na nani alikuconnect na ulijua aje kwanza kabla utoke Tanzania? Yes. Mm-hmm. Hii kwanza kazi yao iko YouTube. Unaweza kuipata YouTube cha kwanza. Na siku ya kwanza kabisa niliweza kukutana na my sister Fenny Kerubo. Na nikawa nimedadisi kwamba hii kazi yake ameweza kuifanya wapi. Niliona kazi yake ina quality na ni nzuri, ameweza kufanya kazi kiasili. So nikamwambia natamani kufanya kazi kama hii ambayo ina ubora. Akaweza kunikuonesha na my brother yake, huyu ni kaka yake ambaye anafanya kazi njema kabisa ambayo unaweza kuitazama wewe. Asante sana dada yangu. Yes. Rose, wacha nikuulize swali moja. Unafanana ni kama kuna maungo, yani unakaa kama Rose Muhando. Ni nini kinacholeta hiyo jamani? Niambie, ama ni mamako ama ni nini? Maana naona hakuna utofauti. Yes. Rose siwezi kusema ni mama mzazi, lakini ni mama wa kiroho alinitoa mbali, pia ni mamangu mdogo, so mama yule ninampenda. Yeye ndo aliweza kunifikisha hapa. Injili yangu ilianza kwenye mikono yake. Na si mimi tu, kuna waimbaji mbalimbali waliweza kunyanyuka kupitia yeye na wako juu, lakini hakuna mtu anaweza kufikia mafuta yule mama. Ni mama ambaye amebarikiwa, ameweza kufanya collab na watu wengi sana. Aha. Na ninaweza kusema kupitia yeye nimeweza kufika mahali hapa nilipo sasa. Asante sana. Ni shukrani zangu za kwanza na za dhati kwa mama huyu, mwana mama Rose Muhando. Wacha maana naona muda unatupa kisogo, maana naona hatuna muda jamani. Unaweza tuguzia tu kifungo kimoja, maana hiyo kibao tunakisubiri. Umekimaliza ama bado? Nimemaliza kushuti. Kwa hivyo tunaweza gojea anytime. Yes, kuanzia kesho kutwa itakuwa YouTube na inapatikana YouTube. Unaweza kusubscribe, utapandika Gereway Rose Fighter Rose Muhando, utaweza kuipata kibao hicho. Lakini tuna nyimbo zingine ambazo unaweza kuiachia hapa karibuni, ikiwemo sisi tumechora kwenye viganja vya Mungu. Hapa kuna mambo mofa jamani. Tuguzishie tu chorus moja yako, vile unakuja kutuambia jamani. Yes. Tuguzishie. Ingare kwa kodano ingare. Uye ingare mama, nyota yako ingare na nyota yako ingarishwe na Mungu mwenyewe aliyetuumba kwa mfano wake, wala si mganga wa kienyeji, wala si mchawi, mbali ni Mungu mwenyewe aliyetuumba kwa mfano wake. Safi kabisa mama yetu. Yes. Rose Gerwai. Yes. Sina unanga mnatingisha kichwa. Yes. Hauja tupatia fan wako, mtingishie kichwa. Aone kama muondoko uko sawa sawa mdogo. Muondoko uko sawa, tunafanyaga namna hii. Ukitaka kucheza ndo nyimbo zetu zinavyoenda. Alafu zaidi Biblia inatuambia katika kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10, unapofanya injili ya Mungu usiogope wala usifadhaike. Kama ni kiuno unakata, kama ni miguu unakata, kwa sababu Daudi alicheza mpaka nguo ziraruka. Ukitaka kufanya injili ya Mungu usiangalie mtu anasema nini, unaambiwa nini, nani anakutazama, nani anasema kitu.
Fanya kitu kwa kujiamini na Mungu mwenyewe aliyekuumba. Shukrani za dhati dada yangu Rose Galewai. Yes. Ningetaka tu usalimie watu uambie wasubiri mahali pale maana muda wetu umetupakisa. Usalimie mtu mmoja au wawili jamani. Yes, ninawashukuru kwanza shukrani zangu kubwa kwa watumishi wa Kenya. Wa kwanza akiwemo pasta wangu pasta Musiri baba ambaye aliweza kunipokea kwa mara ya kwanza na nikaweza kufanya naye huduma mbalimbali na mapasta wengine ambao waliweza kunishikilia. Ninawapenda wana Kenya wote ambao wanatupenda sisi wa Tanzania waimbaji wengi tumeinuka hapa Kenya na tunawapenda. Karibuni Tanzania sisi tunapenda kushuka na kunyenyekea na tunawapenda sana watu wa Kenya. Karibuni nchini kwetu Tanzania. Mungu wabariki sana. Asante sana. Balam kabisa. Uyo amekuwa Rose Gilewa katika Prophecy Audio and Vision TV. Kabla ni kunywe maji, kabla ni teme maji. Kuna mwimbaji ambaye atakuja hapa tuambie vile mambo yake iko. Tuna Fenny Kerubo. Kabla ni teme maji, kuna Fenny Kerubo atakuja na kunaye ambaye wa kutoka Kisemba anajulikana kama Otiso. Na kabla huyo sijui kama Rose Buhando amejiandaa mahali alipo. Tunasema kwamba hii ni nyumba ya wasanii wote katika Kenya, katika Marekani, katika barani Afrika, katika East Africa. TV ambayo inachunguza mambo ya mkulima mdogo. Yani ni nyumba ambayo tunapenda kabisa. Mimi kama mimi Jose, ni kama drama, ni kama video. Nimetoka all the way nikuje nifanye kazi na Prophecy Audio and Visual. Kuna kibao kitakuja kinasema nipe Yesu maisha mazuri. Anytime enda pale katika YouTube, andika Jose drama, enda pale like, comment, subscribe jamani, na utakuwa unatutia nguvu. Napenda wa Kenya wote jamani, maana wameshika mkono kijana yao. Napenda wa Tanzania, napenda dunia Marekani jamani, maana hii ni TV ambayo imekuja kuinua kila mtu jamani mtaani. Tunasema ni Prophecy Audio and Vision. Nipe maisha mazuri. Yes. Tuko ndani ya yes. Prophecy Audio and Vision TV. Hii kibao ni shida mtumishi wa Mungu. Ukitaka kuona hiyo kibao, yes. Enda pale bonyeza. Enda pale kwa YouTube. Weka tu bando kidogo tu. Yes. Enda pale uandike Prophecy Audio and Vision. Hizo nyimbo zote utazipata pale. Mambo itakuwa ni kama drama, ni kama video. Hapo unaenda kupata baram kabisa. Wacha niteme maji kidogo. Muda usioendelea. Nitarudi hapa na taarifa kemkem. Wacha dada yetu pale ajiandae Fenny Kerubo akuje tuambie na yeye mambo iko vipi? Tugojea nini? Wakiandamana hivyo dada yetu Rose jamani, kila mtu hapa katika Audio and Vision TV, we love you together as one. You are watching Prophecy Audio Visual TV. Subscribe, like, comment and share.